الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، تنادلينا مادة تفسير يا سورة البقرة كونزيا باليتو لبو سماما katika wiki iliyopita. Leo ilikuwa ni siku takriban kidogo ngumu kwa baadhi ya ndugu zetu kuhudhuria kutokana na ibada ya siyam. Hata baadhi yao wakawa wanauliza, je, darasa leo ipo au hakuna kutokana na siyam. Kwa hivyo wale ambao wamefunga tunawapa udhuru leo kwenda kupata futur, wanaweza kuendelea inshallah taala biidhnillah. Mungu akitujalia tutakuwa nao katika durus zinazokuja. Na wale ndugu zetu ambao walikuwa hawako na sisi katika wiki kadhaa zilizopita, leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba leo wameweza kufika. Mwenyezi Mungu amewawezesha. Mmoja wao ni ndugu yetu hapa, mzee wetu Sheikh Mbarak Al-Ghadham, alikuwa ameshikikwa kwa muda mrefu wa nyuma, lakini alhamdulillah leo ameweza kuwa na sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe siha na afya. Na ndugu zetu wa Kiislamu wengi ambao wako katika hali ya uzito na maradhi na taabu na balaa, Mwenyezi Mungu awaondolee taabu hizo na dhiki. Allahumma ij'al lana wa lil muslimina min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin wa bala'in makhraja. Tukiendelea na darsa yetu, leo tunaingia katika tafsiri ya aya ya 35 ya surah al-Baqara, baada ya kukamilisha tafsiri ya aya ya 34 ya sura hiyo katika darsa iliyo ya Jumapili iliyopita. Aya ya 35 ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema, wa qulna ya adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Aya hii tunaisoma tena mara ya pili. Wa qulna ya adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Maelezo haya anayabainisha Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka kutokana na yale ambayo yamepita yaliyotajwa katika sura hii. Tunakumbuka sote vizuri kwamba maneno haya yanatoka mbali, kuanzia walipoambiwa malaika wamsujudie Adam, kuanzia masala ya Adam kutaja majina ya vile vitu ambavyo malaika walishindwa kuvitaja, na kupita katika masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsomesha au nakumpa ilmu Adam ya vitu, wa halama Adam al-asmaa kullaha. Yote haya baada ya kutokea, kisha mwisho Iblis au malaika walipopewa amri ya kumsujudia Iblis, tuliyoeleza katika darasa iliyopita kwa kirefu, naye Iblis akakataa. Na sababu ya kukataa akaitoa na akaieleza ni takabbur na kujiona kwamba yeye alikuwa bora kuliko Adam, akatumia qiyas. Ndipo hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfukuza Iblis kutoka kwenye pepo yake, akamwambia ondoka ukiwa hali ya utoevu, au ukiwa katika hali ya utoevu na katika hali ya ghadhab na kulaaniwa. Baada ya hayo kutokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa akaelekea kwa Adam pamoja na mkewe Hawa, akamwambia uskun anta wa zawjuka aljanna. Ndipo aya hii sasa inaingia hapo. Kwa hivyo baada ya Iblis kufukuzwa
katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. Tunakuja katika hili neno wa qulna ya Adam, na wa qulna tumekwisha kueleza katika aya zilizopita nini maana ya wa qulna na hikma ya kutumika nunul jam' au nun ambayo inakuja kwa jamaa, ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mmoja pekee. Hii nun kwa nini imekuja au kwa hikma gani imekuja katika aya hii? Tumeeleza katika aya iliyopita tukasema, ishadatan bita'zimi Allahi azza wa jall wa ta'ziman li dhikrihi, kwa kutukuza utajo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuonesha utukufu wake na ukubwa wake, ndio inatumika nunul jam' kama katika aya hii. Halafu ya Adam, hii khitab inaelekea kwa Adam, anaambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna. Uskun maana yake wanatafsiri, wanazuoni wa tafsir, Ibn Kathir na Al-Qurtubi na wengineo, wanasema ay ij'alil jannata au ittakhidhil jannata maskanan, ifanye pepo ndio makazi yako, ndio maana ya uskun. Ittakhidhil jannata maskanan, na maana ya maskan wanasema ni mahallu sukun. Maskan ni mahallu sukun, pahala pa kuishi. Kwa hivyo hii khitab ya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inakwenda kwa Adam, anaambiwa uskun ay ittakhidhil jannata maskanan, wal maskan huwa mahallu as-sukun. Hapa kuna masala ya kiusul ambayo wanazuoni wa tafsir baadhi yao waliingia ndani yake, na yana faida ya katika upande wa usul na upande wa tafsir. Wakauliza wanazuoni wa usul katika masala haya, je, hii amri ya uskun, hal hadha al-amr ala ibaha au ala taklif? Hii amri anayopewa Adam uskun, je, ilikuwa ni amri ya ibaha, kwamba Mwenyezi Mungu anamhalalishia kukaa hapo peponi, au ni amri ya taklif, anapewa taklif akae hapo peponi? Zikatoka kauli mbili au tatu za wanazuoni. Kauli ya kwanza wakasema hii amri ilikuwa ni taklif. Baadhi ya waliotetea kauli hii ni Qatada, akasema ibtala Allahu Adama alayhi salam bil iskani fil jannati kama ibtala al malaikata bis sujudi lahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani Adam kukaa katika pepo kama ule mtihani waliopewa malaika kumsujudia Adam. Kwa hivyo akaibeba hii amri hapa katika iskan au amri ya uskun ala taklif. Wakasema hii ni amri ya taklif. Amri ya taklif ni amri ambayo mtu anahesabiwa nayo amri hiyo. Ndani yake kuna iqab, ndani yake kuna thawab, masala kama hiyo inaitwa amri ya taklif. Kwa hivyo wakasema baadhi ya wanazuoni hii amri ya uskun ni amri ya taklif, na kauli yao wanasema amara Allahu Adama au ibtala Allahu Adama bil iskani fil janna kama ibtala al malaikata bis sujudi lahu. Hii ni kauli ya kwanza ambayo ni kauli ya Qatada, mmoja katika tabi'in wakubwa wanaofasiri Qur'an. Kauli ya pili wakasema al-amru lil-ibaha, hii amri ya uskun ni amri ya ibaha, kama Mwenyezi Mungu anamruhusu na kumhalalishia Adam kuishi peponi tu, hakuna masala ya taklif. Wanasema mfano wake aya hii ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika surati al-Maida, wa idha halaltum fastadu. Kwa hivyo amri ya fastadu ni amri ya ibaha, sio amri ya lazima ya taklif. Na hii amri imeshuka, inakuja, inawahusu wale wanaokwenda kufanya hija, wanaingia katika ihram, kwa sababu mtu anapoingia katika ihram haruhusiwi kuwinda. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Mtu anapokuwa katika ihram ya haj au umra haruhusiwi kuwinda wanyama wa ardhini, wanyama wa bara katika ardhi nchi kavu haruhusiwi, lakini anaruhusiwa kuwinda vilivyomo katika maji. Uhilla lakum saydul bahr, lakini saydul bar haruhusiwi, madamtum huruman, maadamu mko katika ihram mtu haruhusiwi kuwinda. Sasa ikaja amri ya kuhalalisha baada ya kutoka kwenye ihram, Mwenyezi Mungu akasema wa idha halaltum,
mkishavua ihram mshamalizana na ihram ya umra au ihram ya hija fastadu sasa mnaweza kwenda kuwinda sasa hii amri ya fastadu ni ya lazima uitekeleze kila anayevua ihram enda kawinde la wanasema al-amr lilibaha hii amri ni ya kuhalalisha kwamba sasa kuwinda au mawindo yanakuwa ni halal ndio kama mfano wake hii aya uskun anta wa zawjuka al-janna ma sahih wa ma rajih wanasema wanazuoni kama vile ar-razi wanasema al-asah wal rajih fi dhalik qawli iliyo sahihi zaidi na inayotegemeka zaidi katika masala haya anna al-amra mushtamilun ala al-ibahati wa ala al-taklif hii amri ya uskun imebeba zote mbili imebeba ibaha upande mmoja na imebeba taklif upande wa pili kivipi wanasema ibaha iko katika sehemu ya kwanza ya aya uskun anta wa zawjuka al-janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wanasema hiyo ni ibaha halafu wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin hiyo ni taklif wanasema hii ndio kauli iliyo sahihi kwa hivyo al-qawlu sahih katika masala haya ni kuwa aya hii uskun imebeba masala yote mawili ndani yake iko ibaha kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemhalalishia Adam kuwa katika pepo na kuishi ndani yake na kuneemeka kwa vilivyomo ndani ya pepo hiyo na imebeba vile vile taklif akapewa amri au akapewa makatazo ya kutofanya mambo fulani na akiyafanya fatakuna minadh-dhalimin hiyo ni taklif hii ndio kauli sahih inayotegemeka katika masala haya ya sehemu hii ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema uskun halafu baada ya uskun akasema Mola subhanahu wa ta'ala anta anta wanasema wanazuoni wa lugha ya Kiarabu ta'kidun lilmudhmari fi uskun kazi ya anta imeingia hapa katika aya hii kazi yake wanasema ni ta'kid inaleta ta'kid kutilia nguvu lilmudhmar kwa ile dhamir mustatir iliyojificha iliyoko katika uskun kwa sababu ukija katika elimu ya nahau ya lugha ya Kiarabu ukija ukifanya i'rab ya uskun unasema fi'lu amrin mabniyun ala sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatir taqdiruhu anta sasa wanasema hii anta imekuja tena ta'kid baada ya uskun ndani ya uskun kuna dhamir na zaidi ya dhamir ikaja tena dhamir kwa wazi anta kwa hivyo wanasema hii anta kazi yake ni ta'kid lilmudhmari fi uskun mfano wake katika Qur'ani wanasema kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala vile vile katika surati al-Maida katika kisa cha yale yaliyojiri baina ya Nabii Musa alayhi salam pamoja na watu wake wakaambiwa waende wakapijane waende wakaikomboe ardhi al-muqaddasa wakamwambia Musa banu Israil wakamwambia idhhab fadhhab anta wa rabbuka faqatila fadhhab anta wa rabbuka kwa hivyo imekuja tena anta baada ya fadhhab fadhhab fi'lu amri ikafuatiwa na anta na hii anta inakuwa ni ta'kid lilmudhmari fi fadhhab mfano wake ni kama hapa uskun anta wanasema wanazuoni wa lugha la yajuz hairuhusiwi ki lugha ya Kiarabu kusema uskun wa zawjuka ukaondoa hii anta si sawa kama katika hii aya vile vile si sawa kusema fadhhab wa rabbuka faqatila ukiondoa hii anta inakuwa ni makosa katika lugha ya Kiarabu la yajuzu dhalika wanasema illa fi darurati shi'r isipokuwa katika darura ya mashairi ya Kiarabu wale wanaotunga mashairi ya Kiarabu wakati mwingine wanaruhusiwa kuvunja baadhi ya sheria za kilugha kutokamana na ujenzi na utenzi wa mashairi kwa sababu mashairi yanakwenda kwa mizani sasa anaweza kuiondoa hii anta ili alete ile mizani ya kishairi lakini ukiwa unazungumza katika lugha ya Kiarabu ya kawaida ya ufasaha itakuwa si sawa na si fasaha kuiondoa hii anta lazima iingie ndio Qur'ani ikaileta hii anta katika aya hizi ambazo tumezisoma fadhhab anta wa rabbuka faqatila uskun anta wa zawjuka aljanna kwa hivyo anta hii katika lugha ya Kiarabu inafasiriwa au kazi yake wanasema ta'kidun lilmudhmari fi uskun halafu tunakuja katika wa zawjuka waw ni harfu atf ina
inalinganisha au inakutanisha kile kilichotajwa nyuma na kukiambatanisha pamoja na hichi ambacho kinatajwa hivi sasa. Al-ma'tuf al-awwal, yule wa kwanza ni Adam. Utifa au yu'taf Adam alayhi salam ma'a zawjati au zawjihi, ambaye ni huyu anayetajwa hapo. Kwa hivyo anta wa zawjuka zina inakusanya Adam alayhi salam, anaambiwa maneno haya yeye pamoja na zawjuka. Zawj katika Qur'an tukufu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, cha hudan wa bayan, kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu, neno zawj wanasema wanazuoni wa lugha na wanazuoni wa tafsiri, jaa lafdhu zawj fi al-Qur'an al-Karim ala thalathati awjuh. Lafdhi hii ya zawj katika Qur'an tukufu imekuja kwa njia tatu. Lafdhi ya zawj imekuja katika Qur'ani tukufu kwa njia tatu. Njia ya kwanza bimaana halilati rajul. Njia ya kwanza, maana ya kwanza ya zawj katika Qur'ani imekuja kwa maana ya halilatu arrajul, yule mwanamke aliye halali kwa mwanamume anayemwoa, anaitwa halila. Yule ambaye ni halali kwa kuishi na mwanamume anaitwa, kwa lugha yetu tunamuita mke au zauja. Hiyo ni maana ya kwanza ya zauja, na ndio iliyokuja katika Qur'ani katika aya mbalimbali, kama vile kusoma katika surat An-Nisa, anasema Mola subhanahu wa ta'ala, walakum nisfu ma taraka azwajukum. Mfano vile vile ukisoma katika surat Yasin, anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihuna hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-ara'iki muttaki'un. Katika qiraa chengine, fi dhulalin ala al-ara'iki muttakun. Kwa hivyo azwaj katika aya hizi mbili pamoja na aya zingine imekuja kwa maana ya halilatur rajul, yule mke ambaye mume humoa kwa halali. Hiyo ni maana ya kwanza au njia ya kwanza ya zawj katika Qur'an. Alwajhu thani, njia ya pili au maana ya pili ya zawj katika Qur'an imekuja bi maana as-simf. Imekuja bi maana as-simf, kwa maana ya jozi. Jozi vitu viwili ndio zawj. Kwa mfano ukisoma katika surat Yasin vile vile, anasema Mola subhanahu wa ta'ala, aya 36 takriban, subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha. Ametukuka Mola mtukufu subhanahu wa ta'ala, ambaye ameumba katika kila kitu, ameviumba kwa jozi, azwaj. Kwa hivyo azwaj hapa maana yake ni simf, jozi mbili, mume na mke, vitu vile vile, kila kitu, kila kitu ameumba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, azwaj, kila shay, usiku na mchana, namna hii kila kitu inakuja jozi mbili, al-layl wa an-nahar, al-dhakar wal untha, na kila kitu Mwenyezi Mungu ameviumba kwa jozi mbili. Wa mimma la ya'lamun min anfusihim, katika nafsi zao kuna jozi mbili, kuna mwanamume, kuna na mwanamke. Na kuna vitu vingi leo ambavyo mwanadamu havijui kabisa kwamba vinakuja kwa jozi mbili, kuna mume ndani na kuna mke. Wadudu, wanyama, mimea, kila kitu. Pa katika mimea vile vile, wana watoto wetu leo wanasomeshwa katika elimu ya science na katika elimu hizi za agriculture kwamba hii mimea kuna mume na kuna mke katika ule ule mmea mmoja. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya. Subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha. Aya nyingine inasema awalam yaraw ila al-ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. Katika ardhi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameotesha mimea na vitu ambavyo vinatoka kwa jozi. Jozi mbili vinatoka viwili viwili. Kwa hivyo hiyo ni maana ya pili ya zawj katika Qur'an. Bimaana as-sinf wa shakl. Alwajhu thalith, maana ya tatu ya zawj katika Qur'ani, wanasema wanazuoni wa lugha na tafsir, bimaana al-qarin wa al-nadhir. Ni kwa maana ya mtu au kitu kilichofanana na mwenziwe.
kitu kilichofanana na mwenziwe kinaitwa qarin au mwenzake kitu inaitwa zauji katika lugha ya Qur'an. Mfano wake tunasoma katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura As-Saffat aya 22 anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, uhshuru alladhina zalamu wa azwajahum. Siku ya kiyama itatoka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watapewa malaika, wataambiwa uhshuru alladhina zalamu, wakusanyeni wale waliodhulumu, wale waliofanya maasi, wale waliofanya makosa na madhambi, wakusanyeni. Wa azwajahum, wakusanyeni. Sasa usije ukafahamu katika aya hii wa azwajahum pamoja na wake zao, hapana. Wa azwajahum pamoja na wale wenzi wao waliofanana nao katika makosa hayo na madhambi hayo, yani wanafufuliwa. Yule aliyefanya ushirikina, wale waliofanya ushirikina wote watakusanywa, watawekwa pamoja. Waliofanya madhambi ya uwizi wote watakusanywa, watawekwa pamoja. Dhulma za zina, watakusanywa wote wazinifu, watawekwa pamoja namna hii. Kwa hivyo wale adhalama yuhsharuna ma'a quranaihim wa ma'a nudharaihim, na wale wenzi wao, kila mmoja atawekwa kwenye grupu lake. Ndio aya hii maana yake ni hivyo. Kwa hivyo watu watawekwa kila mmoja na mwenziwe. Washirikina, wewe mwenzako ni huyu. Wale watu wa mutakabbirun, mwenzao watawekwa namna hii. Na kila mmoja atakuwa na kiongozi. Kama inavyosema surat Maryam. Inasemaje aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surat Maryam? Sheikh Ayub. Inasemaje? Kwamba katika wale madhalimu wakishakuwekwa pamoja, halafu atatolewa kiongozi wao atawaongoza. Inasemaje? Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiyya. Min kulli shi'a, katika kila grupu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutamtoa yule aliyekuwa muovu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nani? Wale mutakabbirun na wale waovu wa madhambi ya kibri na kiongozi wao nani? Firaun. Yeye ndiye alisema ana rabbukumul a'la, hakuna aliyemzidi yeye, ataibeba bendera hiyo. Wazinifu wanao mkubwa wao nani? Atawekwa wa mijizi ile na watu majangili watawekwa, mkubwa wao nani? Warongo namna hiyo, madhalimu watawekwa, kila mmoja na madhambi yake. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiyya. Kwa hivyo uhshuru alladhina zalamu wa azwajahum, azwajahum katika aya hii ni wale nudhara na qurana, wale watu ambao wamefanana na wenzi wao katika makosa. Kwa tafsiri hii vile vile baadhi ya wanazuoni wa tafsir wakaitafsiri ile aya iliyoko katika surah at-takwir kwa maana hii hii, wa idhan nufusu zuwijat, na wa siku hiyo nafsi zitawekwa pamoja zilizofanana kwa madhambi. Sio kwamba zitaozwa ukaona kwamba siku ya kiyama kutakuwa na harusi. Hakuna harusi, watu wataozana siku ya kiyama. Maana yake ni kwamba watu watawekwa pamoja, nafsi hii na nafsi hii ilikuwa pamoja katika shari, weka pamoja. Nafsi hii na nafsi hii ilifanya shari moja, weka pamoja. Ndio hiyo tazawuj baina nufus, wa idha nufusu zuwijat, kwa maana hii ambayo imekuja katika sura As-Saffat, uhshuru alladhina zalamu wa azwajahum. Hizi ndio maana tatu ambazo zinazunguka ndani yake lafzi ya zauj ndani ya Qur'an. Nne, yani ni ipi? Ni kumaanisha mume. Aiywa, haya ahsante. Haya, ndugu yangu hapa anasema kuna maana nyingine ya nne. Anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Kwa hivyo hii zauji imekuja kwa maana ya mume, sio maana ya mke. Itaingia katika maana ya kwanza, kwa sababu hii halilatu rajul ni yule aliyehalali kwa mume, na mume na mke wote wanashirikiana pamoja, kwa sababu halali ni halali wa ndoa. Uhalali uliokusudiwa hapa ni uhalali wa ndoa. Vigumu kuweka sehemu ya nne kwa sababu ambayo nitahitaja sasa hivi.
wanasema wanazuoni wa lugha wal afsahu fi zawj, na lugha iliyo fasaha katika zawj an yakuna biduni alha, ni iwe bila ya ha, bila ya ta. Kwa hivyo unapokuja katika lugha ya Kiarabu, lugha iliyo fasaha zaidi katika zawj mke ni kwamba unasema zawj bila ya ta, sio zawja, ni zawj. Mke ni zawj na mume ni zawj. Ndio maana ikaja vile vile kwa mume zawj katika Qur'ani inajulikana, na mke imekuja zawj. Kwa nini wanasema hadha wal afsah? Wakasema wanazuoni, li'annahu huwa alladhi nataqa bihi al-Qur'an, kwa sababu Qur'ani imetumia lugha hiyo. Hakuna katika Qur'ani imekuja kwamba zawja imekuja kwa ta, mke akaitwa zawja. Qur'ani yote mke ameitwa zawj, wingi wake azwaj. Ya ayuha nabiyyu qul li azwajika, sio li zawjatika, li azwajika, jam'u ya zawj. Kwa hivyo wanasema hii lugha ambayo nataka bihi al-Qur'an, Qur'ani iliyoitamka ndio lugha ya juu kabisa. Wanasema lugha ya ta inakubalika, lakinahu qalil, lakini ni kidogo, kama vile ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, ametumia lafzi ya zauja ametumia, lakini katika Qur'ani imekuja kwa lafzi ya zauj ambayo maana yake ni halilatu rajul, na kwa maana hiyo ya ndoa ambayo mke amekuwa halali kupitia kwa ndoa, anaingia vile vile mume ndani yake, kama anavyosema ndugu yetu hapa, barakallahu fik wa nafa'a bik. Tukiwa katika lafzi ya zauj ndani ya Qur'an, tunarudi katika aya yetu inayosema uskun anta wa zawjuka. Mal muradu bizawji fil aya, huyu zawj katika aya hii ni nani aliyekusudiwa? Qala alulama, wanasema wanazuoni, wa ajma'u, na wanazuoni wote wamekubaliana kwa ijma, anna almurada bizawj, kwamba anayekusudiwa kwa tamko la zawj katika aya hii, hiya Hawa, ni Hawa. Wa in lam yataqaddam dhikruha fi hadhihi surah wala fi sa'iri suwari alquran, hata kama hakutajwa katika sura hii, yani suratul baqara, wala fi sa'iri suwari alquran, wala hakutajwa katika sura nyingine yoyote ya Qur'an, lakini ijma ya wanazuoni imesimama ya kwamba zawj aliyokusudiwa katika aya hii wa zawjuka ni Hawa. Sasa hili tamko au hili jina la Hawa linatoka wapi? Ikiwa wanatuambia wanazuoni, wa in lam yataqaddam dhikruha fi alquran wala fi sa'iri suwari alquran, hayakutajwa katika suratul baqara kwamba ni Hawa, wala hakutajwa katika Qur'ani yote kwamba huyu mke ni Hawa. Hili tamko la Hawa au jina la Hawa linatoka wapi? Haya, mtusaidie watu washiriki sasa katika darasa wapate kuchangamka. Jina la Hawa linatoka wapi? Naanza na rafiki yangu hapa Ayub, ndiye aliyoko wa karibu. Naam, eh, hujui? Haya, sasa wewe ukiwasomesha watu ukiambia mke wa Adam aitwa Hawa, ukiulizwa hii Hawa inatoka wapi? Haya, tena mbele, nani mwingine atamsaidia Al-Akh Ayub? Ayub amesema kweli, sema mimi sijui kusema kweli inatoka wapi hii Hawa, kama kwenye Qur'ani haimo kabisa, hakutajwa. Anasema wanazuoni, wa in lam yataqaddam dhikruha fi hadhihi sura wala fi sa'iri suwari alquran, min aina lana hadha alism? Ya ikhwan, sharikuna ya ikhwan. Amin. Abu Muhammad, min wain jaa ism Hawa, inatoka wapi? Ha, ma tadri? Hai, naam ikhwan. Khalid, hai, wewe ulikuwa mwalimu wa madrasa zamani, miaka mingi ukisomesha madrasa kule, madrasa za taadhib kule. Naam. Kama kivutio, kivutio ni kusemaje, maana yake kini kilimvutia Adam alayhi salam. Hai, naam, naam Ibrahim, naam hawi, naam. Aliumbwa na kitu kilichokuwa hai, kwa hivyo yeye ndiye akaitwa Hawa. Nani alimpa jina hilo? Hai, tayeb ikhwan. Hai, ahsanta, ahsanta akhi Ibrahim na ikhwa walioshiriki.
Haya, tupokee hii faida, tuisajili, kwa sababu maneno haya ni maneno muhimu ya kilimo. Siku nyingine ukija ukiulizwa, hii hawa inatoka wapi, uwe na dalili. Hii hawa inatoka wapi? Isije kama ni jina watu wamezoea kulisikia, mke wa Adam aitwa Hawa, inatoka wapi? Ujui inatoka wapi? Wapi dalili? Huna dalili. La, lazima uwe una dalili, unasimama na dalili kwamba mke wa Hawa, mama yetu Hawa aliyekuwa mke wa Adam aliitwa Hawa, dalili ni hii na hii na hii. Tamam ikhwan? Hai. Ad-dalil. Dalili ya maneno haya. Hadithu Nabii sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ya mtume wetu alayhi salatu wasalam. Al-hadith hadha sahih. Fi sunan. قال النبي صلى الله عليه وسلم من حديث ابي هريره انا اسمع لولا بنو اسرائيل لم يخنز اللحم لولا بنو اسرائيل لم يخنز اللحم اسكذا اي حديث كما كان صحيح رواه البخاري ومسلم من حديث ابي هريره anasema mtume alayhi salatu wasalam laula banu israil lam yakhnazi al-lahm wa laula hawa. Kwa hivyo aliyemtaja Hawa ni nani? Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo thabata tasmiyat Hawa fi hadith an-nabi sallallahu alayhi wasallam sahih. Akasema wa laula Hawa lam takhun untha zawjaha ad-dar. Nini maana ya hadithi hii? Anasema mtume wetu alayhi salatu wasalam, ukitaka maana ya hadithi hii kwa kirefu unaweza kwenda kuisoma, tumesema katika Bukhari na Muslim. Kwa hivyo unaweza kwenda kufungua Fathul Bari ya Ibn Hajar ukasoma kwa kirefu, na unaweza vile vile kufungua Al-Minhaj Sharh Sahih Muslim lil-Imam an-Nawawi. Mimi nitawapa kwa kifupi maana ya hadithi hii. Anasema mtume wetu alayhi salatu wasalam laula banu Israil, لو كما سي بنو اسرائيل لم يخنز اللحم. يخنز فعل مضارع من خنز بكسر النون, فعل مضارع ينكون بفتح النون ماضي بكسر النون, من خنز اللحم اي خبث وانتنا. هي انه معنى يخنز خنز, خنز يعني انتنا اللحم. لو كما سي ونا واسرائيل نياما يسينغهوزا, nyama isingeoza. Yani lau kama si bani Israili ingekuwa leo mtu aweza kuweka nyama, hana haja ya freezer. Waweka nyama itakaa siku mbili, siku nne, wiki, wiki mbili, mwezi mpaka mwaka. Nyama iko vile vile, haijaharibika. Waliofanya nyama ikawa yaoza ni bani Israili. Kivipi? Wakasema uqubatan. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni uquba juu ya bani Israili, لانهم كفروا بنعمه الله ولكفروا نعمه يا منيزي مungu سبحانه وتعالى. نعمه gani? نعمه يا سلوى. kwa sababu ilishuka amri wakaambiwa banu israil kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tatghaw fihi fayahil alaykum ghadabi, surah طه. banu israil walipoteremshwa neema za munyezi mungu subhanahu wa ta'ala, manna na salwa. Salwa ni nyama. Sasa hii salwa iliposhuka kwa wana wa Israeli wakaambiwa wala tatghaw fihi. Na moja katika amri za wala tatghaw fihi ni kwamba la tadakhiru, musiweke, musifiche. Musende mkachukua ile salwa mkaiweka ati itatufaa kesho. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa kila wakati waiteremsha. Kwa hivyo wakaambiwa wana wa Israeli, sheria hii inayoambatana na chakula hichi cha manna wa salwa ni kwamba la yudakhar. Moja katika sheria ya manna wa salwa ni kuwa walipawa amri ya wasiweke wala wasibania idikhar. Kama vile leo mtu anavyoweka chakula kwake nyumbani katika store, au mfanyi biashara na aliye na duka akachukua chakula akakiweka kwenye store kwa lengo la kuliuza baada ya siku mbili au wiki moja au mwezi, idikhar inawekwa. Wanu banu Israel walipewa amri hiyo, wakaambiwa manna inashuka, salwa inashuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema. Lakini
moja katika amri zake ni kuwa hamuna ruhusa ya kuzificha. Yani mukala pale manna asalwa huko mbeba mifuko maziwa, kama vile watu wengine leo wakaenda kwenye walishi, amealikwa mbeba mfuko hivi, akimaliza kula atakuwa ile sinia alitia ndani ya mfuko kule ndani, alafu ndio wengine walitia na sinia lake. Ah, namna hii watu wakija wakihesabu zile sahani na sinia zimpungua. Hiyo inaitwa idhihar. Ukifanya kazi hiyo, Banu Israeli huyo waliifanya vile vile. Na walipoifanya hivyo ndio ikasababisha Mwenyezi Mungu kuwaletea ukuba. Na ukuba yao ikawa ni kwamba kuanzia wakati huo wakiiweka nyama yaoza, Mungu akawapa ukuba. Ndio ikawa baada ya hapo nyama ikawa inaoza. Kabla ya hapo nyama ilikuwa haiozi. Haiozi kabisa. Kabla ya Banu Israeli kufanya mambo haya, walipofanya idhihari ya salwa ikaoza. Ndio maana ya neno lake Mtume alayhi salatu wasalam, laula banu Israil ha lam yakhnazi lahmu. Sehemu ya pili ya hadithi hii, walaula Hawa, na lau kama si mama yetu Hawa, lam takhun untha zawjaha ad-dahr, mwanamke asingalikuwa yumfanyia khiana mumewe umri wake. Narudia, lau kama si mama yetu Hawa, mke asingalikuwa amfanyia khiana nani? Amfanyia khiana mumewe. Adhar kabisa, isingelitokea hiyo. Lakini imetokea kwa sababu ya kwamba Hawa alifanya khiana. Khiana ya kivipi? Sikiza hii khiana kwa vizuri, usije ukafahamu maneno haya kwa njia ambayo si sawa ya upotofu. Wakasema wanazuoni, ukisema wanazuoni hapa nao kusudia kina Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani na Imam An-Nawawi aliyesharehesha Imam Sahih Muslim na wengineo. Wakasema makusudio hapa ya khiana, li'annaha qabilat tazyina iblisa liakli ashajara fazayyanathu liadam. Khiana iliyokusudiwa katika hadithi hii ni ile kwamba yeye Hawa ndiye aliyekubali yale maneno aliyozungumza Iblis, na ule mvuto wa Iblis na ushawishi wake alipomshawishi Adam, na alipomshawishi Hawa aliyakubali maneno ya ushawishi wa Iblis, aliyakubali. Na alipoyakubali, zayyanathu li Adam, yeye ndiye aliyapamba yale mambo kwa Adam. Hawa ndiye yeye aliyapamba yale maneno na yale mambo kwa nani? Kwa Adam. Kwa hivyo hayo mambo yakaendelea, na kwa kuwa yeye ndiye mama wa vizazi vilivyokuja vyote vya ulimwengu mzima, kwa hivyo ikabakia ule mshipa, ukabakia irq, ukabakia ukawa unavuta katika kila mwanamke leo. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, anasema fala takadu taslam imra'ah, hakuna mwanamke leo ambaye anasalimika min khianati zawjiha, anasalimika na kumfanyia khiana mumewe, bil qawli au bil fi'li, kwa maneno au kwa vitendo. Hakuna mwanamke anayesalimika, la takad, inakaribia kwamba hamna, takriban hamna kabisa mke ambaye asimfanyia mumewe khiana. Lakini khiana hii anasema wala yuradu biha, wala haikusudiwi kwa khiana hii azina wal fawahish, hasha lillah, haikusudiwi kwa khiana hii kwamba ni zina au ni fawahish, la, Hawa hakufanya mambo hayo. Inayokusudiwa ni ile tazyin, ile kumpambia Hawa, kumpambia nani? Adam, kwa sababu yeye ndiye aliyekubali ushawishi wa Iblis. Kwa mambo haya leo yanaendelea kwa kila mwanamke kutokana na yale yaliyompitia Hawa alayha salam. Kwa mkeo au kuitahamaka, utaona mume afanya mambo mengine ya kimaajabu, wewe utashangaa, huyu mume huyu mtu yuko sawa sawa, akili zake, msimamo wake, ni mtu ambaye amesimama na dini, yuko sawa, ghafla umeona afanya mambo mengine ya kimaajabu ajabu kabisa. Usikimbilie kumlaumu, la, hebu chunguza kwanza, kwa sababu uko uwezekano mkubwa sana kwamba aliyefanya mambo hayo ni mkeo.
ndiye aliyempelekea yeye afanye mambo hayo, mambo kama ajabu, pengine mambo ya maasiya au mambo ya munkar au mambo ya fawahish, mambo mengine kama hayo. Na wakati mwingine mume huwa yua kutokana na mambo kama haya au haya maneno tunayoyataja, mwanamume unaweza kumpata akaisalimisha amri yake, akili yake yote kwa mkewe, akili yote akaisalimisha kwa nani? Kwa mkewe, akawa yule mke yeye ndio yaipeleka ile akili, ile tazini ile ambayo ilitokea kwa mama yetu Adam kumfanyia Iblis, kumfanyia Adam alayhi salam kutoka kwa Hawa. Kwa hivyo huwa yampeleka yule mume. Mume mzuri yuko katika dini na msimamo wake, lakini kutokana na yale maneno mazuri na yale mahaba yaliyoko kwa yule mkewe, sasa huwa apende kumudhi, apende kumudhi. Naam, ningetaja visa kama viwili vitatu hivi ninavyovijua, lakini kwa sababu ya wakati tunakwenda mbele. طيب حواء اليت حواء كنين اليت حواء وكسمه ونزوني لانها ام كل حي هي دي سبب يا حواء كيتو حواء فلهو كيجي وكيوليزوا لماذا سميت حواء حواء ونسمع الجواب لانها ام لكل حي كما في ادم تلوه اليزا كله يوما لماذا سمي ادم ادم بهذا الاسم وكسمه لانه مشتق من قديم الارض فك مشو منن هاي هو حواء ناي ameitwa Hawa wanasema wanazuoni liannaha ha Ibrahim um likulli hay ndio kaitwa Hawa faqulibati alya wawan ile ya katika hay imegeuzwa kilugha ikawa ikageuka ikawa wao ndio kaitwa Hawa. Na huyu Hawa haikuelezwa hapa katika aya hii tulionayo katika suratul Baqara ya 35, haikuelezwa alitokea vipi, aliumbwa vipi, lakini aya zingine za Qur'ani ikatubainishia kwamba Hawa alayha salam aliumba kutokana na Adam alayhi salam. Na huu ndio msimamo wa ahli sunna wal jamaa, na hii ndio aqida ya ahli sunna wal jamaa kwamba Adam ndiye chanzo na sababu cha kuumbwa au chanzo cha kuumbwa kutokana na yeye Hawa mkewe alayhi ma salam. Maneno yanayotilia nguvu na ushahidi maneno haya ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama zifuatazo. Aya ya kwanza katika suratul Nisa, ambayo ni aya ya kwanza ya suratul Nisa, anasema Mola mtukufu Azza wa Jalla, ya ayuha an-nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Jumhur ya mufassirin wanasema nafsin wahida ni Adam alayhi salam, wa khalaqa minha zawjaha ni Hawa. Kwa hivyo khalaqa minha ay khalaqa min Adam alayhi salam. Kwa hivyo Hawa aliumba kutokana na Adam kwa mujibu wa aya hii. Aya nyingine vile vile inathubutisha na kuyapa nguvu maneno haya katika surati al-A'raf, akasema Mola aliyetukuka Azza wa Jalla, wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Hii aya vile vile ni ushahidi kwamba Hawa aliumba kutokana na Adam. Hawa aliumba kutokana na Adam, na huu ndio msimamo wa ahli sunna wal jamaa, na ndio akida yetu sisi waislamu, tunaamini maneno haya. Waachana na zile porojo za watu wengine wanaotumia falsafa na watu wengine walio na akida zingine mbovu zilizopotoka, wakaleta theory zingine zo nyingi za batil kwamba Hawa itawezekana vipi hata aliumba kutokana na Adam. Hapana, aliumba na hivi na vile na maneno mengine ya upotofu, waachana nayo, hata hakuna haja kuyataja kwa sababu ni maneno ya batil. Hakuna haja ya kuyataja, hayana dalili wala hayana msingi. Huyu Hawa alayha salam aliumba kutokana na Adam. Zikaja hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam kubainisha ameumbwa kutokana na nini. Mtume wetu salawatullahi wasalamu alayhi akasema katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu vile vile, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, innal mar'ata khuliqat min dhila'in, hakika mwanamke aliumbwa kutokana na dhila. Dhila dhat lam ain, hi lam inda akthar alulama maftuha, ina beba fatha, kwa wengine wanaweka sukun dhila, lakini kwa wengi wanasema ufasaha ni kuweka fatha dhila. Tume alayhi salatu wasalam anasema innal mar'a, hakika mwanamke, khuliqat
aliumbwa min dhila'il kutokana na dhila. Ma maana dhila ya ikhwan? Eh? Ubavu. Ubavu ni jambo. Mbavu. Nataka tafsiri hasa nzuri ambayo inafasiri neno dhila. Dhila ni mfupa. Mbavu. Mbavu yenyewe hasa zote mbavu, mbavu mzima au mbavu moja? Mbavu mzima kutoka hapa juu mpaka chini. Mbavu moja. Aiyo. Kipande cha mbavu. Haya. Haya. Nyinyi ndio mnajua Kiswahili kwa vizuri zaidi kuliko mimi. Naam, Sheikh. Kipande vipande vipande. Kwa hivyo ule mbavu moja. Haya, mbavu moja. Sema ndugu yetu hapa pamoja na Ayub ameomba kutokana na mbavu moja. Dhila hiyo. Kisha anasema Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kusema innal mar'ata khuliqat min dhila'in fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwaj. Unapokuja ewe Muislam, ewe mwanadamu, unapokuja kustarehe na kuishi na mke huyo, unastarehe naye na unaishi naye, wa biha iwaj, unaishi naye hali ya kuwa yeye ame ha amekwenda kombo. Iwaj bikasri al-ain wa bifathha, wengine wanaleta fath al-ain awaj au iwaj, maana yake ni moja. Unaishi naye na unastarehe naye wakati akiwa yeye yuko kombo. Wa in dhahabta tuqimaha, na iwapo utasimama unataka kuinyosha kunyosha ule ubavu au ile mbavu moja, kasarta hautaivunja, wakasruha na kuvunja kwake ubavu huo talaq, talaquha ni kumpa talaka. Katika riwaya lan tastaqima laka ala tariqa, kabla ya kusema fa in istamta'ta biha, innal mar'ata khuliqat min dhila, mwanamke hakika ya asli yake na maumbile yake ameumbwa kutokana na mbavu. Lan tastaqima laka ala tariqa, hawezi kusimama katika njia ile unayotaka wewe ya kuwa ni sawa, hawezi. Tume natumia lan, lan tastaqima laka ala tariqa. Fa in istamta'ta biha, unapokuja kustarehe naye na kuishi naye na kufanya ile mambo ambayo mwanadamu mwanamume kawaida anayataka kutoka kwa mke, istamta'ta biha wa biha iwaj, utapata starehe hizo akiwa yeye katika hali ya kwamba amekwenda kombo. Wa in dhahabta tuqimuha, iwapo utasimama unataka kwamba wewe unataka kunyosha ule ubavu au ile mbavu unataka kuinyosha, kasarta ha utaivunja. Wanazuoni wa tafsiri ya hadith kama vile Imamu Shawkani akasema katika kitabu chake mashhur kinachoitwa Nailul Awtar fi sharhi ahadith muntaqa al-akhbar, mwanachuoni huyo Ash-Shawkani anasema wa faidatu hadha at-tashbih, na faida ya tashbihi hii tashbih ya mwanamke kwamba amefananishwa na mbavu iliyopeta, nini faida yake? Anasema annaha la tastaqimu ala amrin abada. Faida ya tashbih ni kwamba mwanamke huyo hawezi kuwa ananyoka moja kwa moja, haiwezekani. Haiwezekani kwa mwanamke kwamba yeye atakuwa amenyoka namna hii moja kwa moja yuko sawa, la mayumkin. Faman hawala hamlaha ala al-istiqama, kwa hivyo yule atakayekuja na kujaribu amlete na amnyoshe mwanamke huyo katika istiqama moja kwa moja, hakuna kubeta hivi wala hivi, afsadaha, atamharibu. Waman intafa biha, na yule ambaye atanufaika naye mke huyu, intafa biha wa biha iwaj, atanufaika naye akiwa na katika hali ile ile kwamba yeye amepeta. Kwa hivyo faida kubwa ya maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam anatufundisha sisi waume tunao au tulio neemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema ya wake
na neema ya kuoa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Mtume alayhi salatu wasalam anatupa risala na anatupa message nzito kubwa kulingana na inayohusiana na hawa wanawake tunaowaoa. Anatuambia kwamba hawa wake tunaowaoa usitaraji wala usiweke katika fahamu yako au akili yako au mawazo yako kwamba mke huyo wewe wamtaraji awe kwamba yuko katika siratun mustaqim, amenyoka kabisa. Kila unalolisema yeye atalitekeleza. Ondoa maneno hayo katika akili yako. Haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana anasema Imam Shaukani, faman hawala hamlaha ala al-istiqama, yule atakayejaribu kimabavu na kinguvu nguvu, kilazima lazima utanyoka utake usitake, afsadaha utamharibu. Haiwezi. Moja katika mawili, utamharibu kabisa au utampa talaka, moja katika mawili. Lianaha khuliqat min dhila, ile asli aliyoumbiwa mama yetu Hawa alayha salam. Kwa hivyo wake zetu wako namna hiyo. Wewe mwanamume, wale waliooa waweke maneno haya katika busara zao, na wale ambao hawajaoa ndio muhimu zaidi kuyasikia maneno haya, kwamba kutakuwa na misukosuko mikubwa, kwamba mkeo mara nyingi au wakati mwingine au saa zingine atakuwa hakusikizi, na atakuwa hayuko katika ile njia utakayo wewe, kwamba yuko katika sirat, amesimama mustaqim bila unavyotaka wewe kabisa. La, mayumkin bidalalati qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi na mujibu wa maneno ya mtume alayhi salatu wasalam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wala maneno haya, baadhi ya watu wanadhani kwamba maneno haya yamekuja tunasemaje kwa lugha ya Kiswahili, kuwa kejeli wanawake au kuwatia dosari wanawake na kuwatia aibu, kwamba wanawake hawakukamilika, wanawake huwa wampeta, wanawake wako kombo. La, maneno hayo hayakuja kwa maana hiyo. Na yule anayefahamu maneno haya kwa ufahamu huu, ufahamu wake una ugonjwa ndani yake, sio ufahamu wa sawa. Sababu mtume alayhi salatu wasalam, asli ya kuleta maneno haya ni kuwa anawapa wasia waume wakae na wake zao kwa vizuri, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Nisa, wa'ashiruhunna bimala bil ma'ruf. Na mtume alayhi salatu wasalam akaja akabainisha maneno haya akasema, istausu bin nisa'i khaira. Kwa hivyo asli ya maneno haya, asli yake ni wasia kwa mume akae na mkewe kwa vizuri, umchukulie. Si kwamba maana yake mtume akwambia mke amepeta na mke yuko kombo, uokwenda kumwambia maneno mkeo maneno hayo leo, ukaenda nyumbani unaomba leo, unajua tunaambiwa kwenye darasa, nyinyi mko kombo nyinyi wani, mumpeta nyinyi saa zote mumpeta, ukamwambia maneno haya kumkejeli. Hapana, sio makusudio ya mtume alayhi salatu wasalam maneno hayo, wala usiatamke maneno hayo kwa mkeo ukamfanyia ta'yir. Ta'yir ni kumtia mtu aibu, au akija kikosea ndio kumwambia ndio maana nini ukamsomea hii hadithi. Si sawa. Lengo lake mtume alayhi salatu wasalam anataka wao wafanyeje, istausu bin nisa'i khaira, wao wachukulie, mchukulie mkeo. Kuna mambo mengine anaweza kuyafanya kwa kusudi kabisa, ukija ukikaa wakati mwingine na yeye kwa siri na kwa faragha, mkizungumza vizuri, atakwambia wazi wazi, mimi nilikuwa nataka kukudhi tu. Wazi wazi atakwambia, wallahi alazim. Wale walioa walio wanajua maneno haya, wale ambao washaoa, ambao hawajaoa wasikize kwa makini, wazi wazi atakwambia, basi tu. Maumbile hayo ni maumbile, na wewe usikasirike, wala usiseme kama anavyosema Ayub hivi kawaida yenu. Usiseme maneno hivi anasema Ayub, usiseme. Naam. Tutaendelea baada ya hapo. Mtume wetu alayhi salatu wasalam anabainisha umbile la mwanamke, na kuwa mwanamke asili yake natokamana na umbile ambalo linapelekea katika udhaifu, na linapelekea katika mambo ambayo yanamfanya
kuwa na kasoro fulani na udhaifu fulani na ni juu ya mwanamume kwa hakika kutokana na wasia huu wa mtume wetu alayhi salatu wasalam kuzingatia na saa zote kuwa na busara ya kwamba wanawake wetu hawa tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu kama ni neema ya wake wanao au tunao sisi mtihani huo wa kuishi nao kwa hali hiyo. Kwa hadithi tena ya mtume alayhi salatu wasalam tunawakumbusha, anasema صلوات الله وسلامه عليه في الحديث الذي رواه مسلم من حديث ابي هريره ان المراه خلقت من ضلع لن تستقيم لك على طريقه فان استمتعت بها استمتعت بها وبها عوج وان ذهبت تقيمها كسرتها وكسرها طلاقها. مشيري ناي فيليفيلي اناسما الا هي الضلع العوجاء ليست تقيمها هي الضلع العوجاء ليست تقيمها الا ان تقويم الضلوع انكسارها هي الضلع العوجاء ليست تقيمها الا ان تقويم الضلوع انكسارها اتجمع ضعفا واقتدارا على الفتى أليس عجيبا ضعفها واقتدارها أليس عجيبا ضعفها واقتدارها je huo ni kwamba ni ajabu kwamba mtu huyo huyo mmoja ana udhaifu na huku anao uwezo wa kitu fulani. Wake zetu pamoja na udhaifu pamoja na kasoro au za hapa na pale na mambo mengine, lakini wanao uwezo wa kufanya vitu vingi ambavyo sisi leo wanadamu wanaume hatuwezi. Wewe chukulia kwa mfano peke yake ule uwezo aliompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kumbeba mtoto katika rahim na uzao wake na tumbo lake kwa muda wa miezi 9 au zaidi, kuzidi kidogo au kupungua kidogo. Nani leo katika wanaume alikuwa anaweza kazi hiyo? Hebu kaa wewe sawirisha kidogo, ndugu yangu Ayub, jaribu kusawirisha kidogo, lau kazi hiyo angepewa mwanamume angekuwaje? Ungekuwa ungefanya maandamano. Kumfanyia nani maandamano? Wanawake ukawafanya wanawake. Haya. Mambo mazito. Mambo ya kulea watoto, mambo mazito sana. Wanawake wetu wanayapitia mambo hayo pamoja na udhaifu wake. Lakini wanafanya mambo mazito ambayo mwanamume hawezi kuyafanya pamoja na nguvu zake mwanamume alizonazo. Leo mwanamume hawezi kukesha na mtoto mdogo mchanga, hawezi kukesha naye. Ikifika saa 6, saa 7, ashaanza kupiga kelele na kuleta maneno makubwa makubwa na matusi kumtukana yule mama na mtoto wake. Nyinyi mtuletea fujo, kero nini? Toka naye nje kule. Yata kile kero. Mama ndiye anayenangana na yule mtoto. Amnyamazishe, mgonjwa au si mgonjwa. Wewe waweza kazi hiyo? Kuna mwanamume hawezi kazi hiyo. Ndio maana anasema mshairi, alaysa ajiban dhafuha wa iktidaruha. Atajma'u dhafan wa iktidaran ala al-fata. Alaysa ajiban dhafuha wa iktidaruha. Ana udhaifu, lakini vile vile anao uwezo wa kufanya mambo ambayo leo mwanadamu mwanamume hangeweza kuyafanya angekuwa pahala pake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kuweza kukaa na wake zetu kwa vizuri na kuwahusia kwa wema, na wawe ni sababu ya sisi pamoja na wao kwenda kuingia peponi miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha, minan nabiyina wasiddiqina وشهداء وصالحين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. مبلغ الايه بعد قوله الله سبحانه وتعالى انا اسمع الجنه وقلنا يا ادم اسكن انت وزوجك الجنه. الجنه ketika لغه العرب انا اسمع mtaalamu mkubwa wa lugha ya Kiarabu aliyetunga kamusi au mu'jam ya lugha ya Kiarabu ambaye ni Ibn Mandhur katika kitabu chake kinachoitwa Lisanul Arab anasema aljanna, janna maana yake kilugha ni alhadiqatu dhatu ashjarin wa nakhlin, ni lile bustani ambalo ndani yake lina mimea na miti na mitende. Katika lugha ya Kiarabu inaitwa janna. Kwa hivyo ukiona neno janna kilugha maana yake ni bustani lililo na mimea ndani yake. Kama halina mimea haliitwi bustani, mpaka liwe na mimea na liwe na miti na mazao mazuri ndani linaitwa bustani
au linaitwa hadika. Sasa hili bustani na hadika linapokuwa na mimea hii katika lugha linaitwa janna, kama ilivyokuja katika Qur'an sehemu kama mbili hivi imekuja tamko la janna kwa maana hii, wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi, hiyo suratul kahf. Na kule kwenye suratul qalam, nun wal qalam yawma yasrun, inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Janna hapa ni bustani la huku duniani kwetu, sio janna ukadhani ni janna hiyo anayozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama, la, janna hii na ile kwenye suratul kahf, hizi ni janna, ni mabustani haya ya mimea na miti watu waliokuwa nayo. Na wote hawa watu wawili katika visa hivi viwili walikufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratul kahf alikufuru neema ya Mwenyezi Mungu, na yule ambaye hakupewa neema hiyo akawa yomkumbusha, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqallu minka malan wa walada, lakini akakufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na yule mwingine, na wale ndugu kule katika surat al-Qalam, kisa cha ashabul janna, nao vile vile wali ikufuru neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala azza wa jal aliyowapa, wakadhihirisha ubakhili, wakawa ni bukhala, wakawa ni ashabu shuh, na wakawa ni watu ambao hawataki kabisa kutoa katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa katika neema. Wakaambizana waingie katika bustani lao usiku na ili maskini wasiwaone mpaka mwisho wa kisa hicho. Kwa hivyo janna imekuja katika aya hizi kwa maana ya bustani na hadika. Katika ufahamu wa lugha ya sharia na lugha ya akida na lugha ya Kiislamu, janna inapokuja inamaanisha pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, darul karama, darul khulud, darul na'im, ambayo aliyoiweka kwa waja wake wema. Hiyo inaitwa janna. Unaweza kuita jannatul khuld, unaweza kuita jannatul na'im, unaweza kuita darus salam, na majina mengine mengi ambayo yamekuja katika Qur'an. Kutokana na ufahamu huu ambao tumeutaja, wanazuoni wakakhtalifiana katika aya hii kuhusu hii janna kwa kauli mbili ambazo ni mashuhuri. Kauli ya kwanza wakasema, aljanna, hii pepo au hii janna iliyotajwa katika aya hii, aloishi ndani yake Adam au aloambiwa Adam uskun yeye pamoja na mkewe, ni janna iliyokuwa hapa ardhini. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili inasema hii janna ilikuwa ni ile ile janna iliyoko kule mbinguni ambayo sisi Waislamu tuijua, daru athawab, daru naim, daru lkhuld. Sasa ipi kauli ya kauli hizi mbili ndiyo kauli inayotegemeka na kauli iliyo na nguvu? Wanasema wanazuoni, kaulu ahli sunna wal jamaa, kauli wanayosimama nayo ahli sunna wal jamaa ni kuwa janna hii, hii janna iliyotajwa katika aya hii ambayo Adam aliambiwa uskun anta wa zawjuk, ni ile ile jannat athawab, ni ile ile jannat naim, janna ya peponi kule, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunayoijua, tunayoambiwa ndani ya Qur'an, inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraban, paka mwisho wa aya. Hiyo ndio janna hii hii ambayo Adam aliambiwa uskun. Hii ndio kauli ya jumhur ahli sunna wal jamaa wa salaful umma, salaf al umma. Hawa wana dalili zao na hawa wana dalili zao, lakini dalili hizi wanazosimamia nazo au wanazosimamia kwazo dalili hizo wanazuoni wa ahli sunna wal jamaa ni dalili zilizo na nguvu zaidi. Wanasema kwa mfano moja katika dalili kama vile anavyosema Imam Ar-Razi katika tafsiri yake At-Tafsir al-Kabir, wanasema kwa sababu tamko la al-janna linapokuja katika lugha ya kisheria, nas ya Qur'an au nas ya sunna, inamaanisha al-janna al-ma'huda al-ma'rufa 'inda al-muslimin wa hiya daru thawab wa daru al-na'im,
janna inapotajwa hivi katika lugha ya kisheria na lugha ya Qur'an na sunna inakwenda katika fahamu za waislamu katika ile ile pepo ambayo Mwenyezi Mungu kawaida huwa yoizungumzia ndani ya Qur'ani na ndani ya sunna. Hakuna pepo nyingine. Dalili nyingine ya pili katika dalili zao nyingi wanasema kwa sababu vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutokea yale yaliyotokea kama takavyokuja kuelezwa mbele katika aya ya 36 na kuendelea, fa azallahu ma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi, wakasema baada ya hapo Adam kula katika lile ule mti na kutofuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia ihbitu, katika aya zingine ihbita, wanasema ihbitu katika lugha ya Kiarabu ni amri anayopewa mtu aliyoko juu kushuka chini, hiyo inaitwa hubut. Hubut katika lugha ya Kiarabu ni kushuka. Leo wale wanaopanda ndege, kuna ndege ina mambo mawili, kuna kitu kinaitwa iqla, ni ile take off, ndege inaondoka inaitwa iqla, halafu baada ya iqla kuna kitu inaitwa landing. Landing inaitwaje kwa Kiarabu? Hubut. Tunasema hubut ta'ira. Kwa nini hubut ta'ira? Sababu ndege inatoka juu inakuja chini, inaitwa landing. Ndio hiyo amri aliyompa Mwenyezi Mungu Adam alayhi salam pamoja na mkewe, akamwambia ihbita au ihbitu minha jami'an. Kwa hivyo hubut ni amri anayopewa mtu aliyoko juu, aambiwa ashuke chini. Sasa ingekuwa ni pepo iliyoko au bustani lililokuwa hapa ardhini, hiyo hubut angekuwa anaambiwa kwenda na wapi, ashuke chini, ashuke wapi chini. Ni dalili ya pili. Dalili ya tatu, wakasema baada ya aya hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja ardhi, akasema walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Lau kama wangalikuwa ardhini, hili tamko la ardhi hapa lingekuwa lina kazi gani? Lingekuwa lina faida. Wao tayari wako ardhini, halafu Mwenyezi Mungu awaambia walakum fil ardi, si wako kwenye ardhi tayari? Kwa hivyo nasema hii vile vile ni hoja kubwa, dalili ya nguvu kabisa ambayo inatilia nguvu ya kwamba pepo hiyo ilikuwa kule juu mbinguni, ile ile pepo ambayo tunaambiwa katika Qur'an. Ndio asli ya Mwenyezi Mungu kuambia walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Na adila zingine kadha wa kadha ambazo zimekuja katika sunna na zimekuja kwenye Qur'an, wakati pengine uturuhusu kuzitaja zote. Adila za kule upande wa pili ni adila kadha wa kadha ambazo nyingi ni adila za kiakili, hazina nas moja kwa moja zinazotetea dalili hizo. Kama kwa mfano wanasema hii pepo inaonekana kwamba ni pepo iliyokuwa ardhini kwa sababu Iblis aliingia katika hii pepo akamshawishi Adam. Sasa ingelikuwa ni pepo iliyokuwa kule mbinguni, ile pepo tunaoambiwa iliyokuwa kule juu, Iblis asingeingia kwa sababu alikuwa shafukuzwa. Alifukuzwa Iblis, sasa aliingia vipi tena mara ya pili na yeye alikuwa shafukuzwa? Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba hii pepo ilikuwa ni hapa, au hili bustani lilikuwa hapa katika ardhi hii. Lakini maneno haya hayana dalili, ni maneno ya kiakili, hayana dalili kwamba Iblis aliingia katika hiyo pepo akawa shawishi. Ile kwamba Iblis aliyoshawishi haina talazum na kuingia kwake, haina talazum baina ya Iblis kuwashawishi Adam alayhi salam pamoja na Hawa na kuingia, kwa sababu anaweza kuwashawishi bila ya luzum ya kuingia. Kule kuingia kwa Iblis ndani ya pepo mpaka kuwe kumesoma dalili kwamba aliweza kuingia. Baadhi ya ulama vile vile wakajibu dalili hii kwa kusema hata tukisema law sallamna jadalan, tukikubali kwa ajili ya mjadala kwamba aliweza kuingia kweli mara ya pili, wanasema kuingia kwake mara ya pili ilikuwa ni dukhulu ibtila wa laysa dukhulu takrim. Aliingia ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliruhusu kwa kuingia kwake Iblis kwa sababu ya mtihani kwa Adam alayhi salam, wala kuingia kwa sababu alipewa utukufu na alikaribishwa kuingia kwa njia ya takrim na kwa njia ya kutukuzwa. Na dalili zingine kama hizo ambazo nyingi hazina msimamo wala hazina mustanad, ni adila za kiakili, ndio maana ikawa ni hoja ambayo haina nguvu. Kwa hivyo kaul na msimamo wa ahlu sunna wal jamaa ni kuwa hii janna ni janna ambayo twaijua ya kawaida, jannatul na'im na jannatul khuld.
na ziko adilla katika sunna vile vile zinazotilia nguvu masuala haya, kama ile hadithi ya Mi'raj na Mtume alayhi salatu wasalam akatueleza kwamba Nabii Musa alayhi salam alipokutana na Adam alayhim assalam jami'an akamwambia, wewe ndiye ulikuwa ni sababu ya kutotoa katika janna, na dalili zingine kama hizi. Kwa hivyo kauli ambayo sisi tunaitetea na sisi waislamu tunaamini ahlu sunna wal jamaa ni kwamba hii janna ni jannatu al-khuld na jannatu an-na'im ambayo alimtoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo Adam na Hawa baada ya kufanya wale yale walioyafanya. Nafikiri kwa sababu ya wakati tungesimama hapa katika sehemu hii ya Adamu uskun anta wa zawjuka al-janna. Inshallah Ta'ala Mwenyezi Mungu akitujalia katika darasa itakayokuja tutakuja kukamilisha wa kula minha ragadan haythu shi'tuma ولا تقربا هذه الشجره فتكونا من الظالمين. نكumbusha kwamba inshallah jumapili inayofuata hatutakuwa na darasa hapa, na jumamosi hatutakuwa na darasa Masjid al-Azhar inayokuja kutokana na munasaba huu ambao tulionao sasa hivi. Inshallah Taala tutakuwa na munasaba ambao itakuwa ni siku zilizokurubiana na siku za Arafa, يوم عرفات, na vile vile munasaba wa Eid al-Hajj au Eid al-Adha. Pengine wengi wetu tutakuwa tunashughulika na ibada mbalimbali, ndio maana tutatoa fursa na wasaa kila mmoja kufanya kazi hizo. Allah subhanahu wa ta'ala kitujalia tutakutana baada ya wiki hiyo kumalizika. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.